Karibuni watu wa Mungu ya siku ya leo katika mtaa wetu huu wa Kibiji, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane wote pamoja kusoma Zaburi ya 37. Zaburi ya 37 mstari ule wa 25 mpaka ule mstari wa 40. Tutasoma kwa kupokezana. Mimi nitaanza mstari unaoanza na ninyi mtafuata mstari unaofuata. Zaburi ya 37 mstari wa 25 hata ule mstari wa 40. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana hutoa ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Yepue na uovu utende mema, na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watoto wake, wao hulinda milele, bali mzao wasio haki ataadhibiwa. Wenye haki watairithi nchi, na watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki, na kutafuta jinsi ya kumficha. Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa. Wewe umngoje Bwana, ushike njia yake, naye atakutukuza kuirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemuona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayupo, nikamtafuta wala hakuonekana. Mwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Wakosaji wataangamizwa pamoja na wasio haki, mwisho wao wataharibiwa. Na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Naye Bwana huwasaidia kuokoa, huwaokoa na wasio haki na kuokoa, kwa kuwa wanamtumaini yeye. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakusifu, tunakuhimidi. Asante kwa ajili ya wema na ukuu wako ambao Mungu umeonekana katikati yetu. Umetulinda katika wiki nzima, na hata sasa Mungu tuko mbele yako katika nyumba yako takatifu ili kukuabudu. Tufanye tukuabudu katika roho na kweli. Ninasimama kinyume na kila roho ya uharibifu na nguvu zote za giza, roho za kipepo na roho zote zile za uharibifu, na zivunja, hazina nafasi wala mamlaka katika ibada hii. Inaachilia nguvu yako na uweza wako Mungu. Shuka Bwana kuhudumia sawasawa na mapenzi yako. Kila mmoja aliyeingia, muhudumie sawasawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae katika uwepo wa Bwana. Utamtukuza Mungu, sifu Mungu na wimbo namba 74. Wimbo namba 74. Namba 74. Sifu Mungu na wimbo namba 74. Uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga wa lishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa Ifu wa kwa
umetupa akili ili tukujue wewe. Mioyo ili tupende wewe. Na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Washarika msimame. Bwana Mungu wetu yuko hapa pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anayotufundisha katika neno lake akisema. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Bwana, tumekusanyika hapa mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake. Kusikia neno lake takatifu na kuomba uhishe roho na mili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi. Hivyo basi natumungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi fungu lile la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ni maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, na ungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nakupitia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi, ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashangilia msamaha wa dhambi, na zaburi na antifoni yetu ni ile ya majira ya utatu, vitabu vipya ni ukurasa wa 290, vile vitabu vya zamani ukurasa wa 392. Vitabu vipya ukurasa wa 290, vile vya zamani ukurasa wa 392. Ukurasa wa 392 toleo lililopita, toleo jipya ukurasa wa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitaimba jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitaisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Zako zote zitakushukuru, na hata Mungu wako watakuhimidi. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana.
Bwana katika amani. Bwana uturehemu. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana uturehemu. Ee Bwana, tunawaombe wote wanaingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. Bwana uturehemu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Amen. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Amani duniani. Ile utukufu wako Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba mwenyezi, Bwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana Kondoo Mungu, Mwana wa Baba uichukue dhambi ya ulimwengu. Mtakatifu, iwe peke yako Bwana, iwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Akae nanye. Yesu Kristo asema hivi: amani yangu nitoavyo si kama ulimwengu toavyo. Kama Baba alivyotuachia amani, nasi tukapungiane mikono tukitakiana amani. Amani ya Yesu iwe pamoja na sisi sote. Amen. Amen. Aya ya siku. Siku ya Bwana ya nne baada ya utatu, ikiwa ni ya tano baada ya Pentekoste, nayo inasema hivi: mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Galatia 6 aya ile ya pili. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, wewe utusamehe dhambi zetu siku kwa siku. Utujalie Roho Mtakatifu wako, ututilie rehema zako mioyoni mwetu. Sisi nasi tuwe tayari kuwasamehe ndugu zetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Amen. Basi hali tukiwa tumesimama, tusikie somo la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi nitakwenda kusoma somo la pili kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni ule wa 17, aya ni ile ya 38 hadi aya ya 45. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Amen. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijicho cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao.
maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwako nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo?" Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Mstari 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijua mimi ni na upanga na mfumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana." Hilo ndio neno la Mungu. Shukuru Mungu. Haleluya.